Your Kind of Radio. Right here. Moja kwa moja kutoka chuo cha Afrika mwa mashariki Baraton. Ujambo msikilizaji na mtazamaji pia wa Baraton FM. Mimi ni Beatrice Ndanu aka the Queen of Fairwaves. Kipindi huwa ni Baraton FM Through the Night ama usiku wa manane na Baraton FM. Na pia kipindi cha Pambazuka. Nahodha huwa mimi Betty Ndanu na mwenzangu pia Sophie Gambi ambao huwa tunakupeperushia kipindi hiki. Asante sana kwamba naleta kipindi cha usiku wa manane. Naam. Wanasema nakipiga kuanzia saa 6 mpaka mswaki. Exactly. Mpaka asubuhi. Mhm. Hey, kazi ngumu hii. How do you come up with a program ya usiku? Si kazi ngumu kwa mtu ambaye unajituma, una ile passion, umezoea yale mambo. Kwenye kipindi cha usiku wa manane na Baraton FM huwa tunazungumza kuhusu marriages ama huwa tunapea watu counseling about marriages. Na kipindi cha Pambazuka huwa tunaleta injili wakati wa asubuhi. Yeah. Mtoto mdogo unashauri mambo ya ndoa? Natoa wapi ujumbe? Mambo ya utajifunza tu. Mambo unajifundisha. Naam. Mnaifanya naye pia anajifunza. Anajifunza pia. Kwa hivyo mtazamaji akiwasikiza usiku, sauti ni tamu nyororo inakuja kwa raha zake, muziki wa aina gani usiku? Muziki ni ule tu ule ambao wajua kuna ule muziki ambao msikilizaji ukiusikiza wajua mambo ya ndoa yale. Nyimbo za mapenzi, za smile za usiku. Exactly. Yeah. Ni totoro lakini muziki tamtamu. Asante. Kivipi, unasoma nini, wapi na unatoka eneo gani? Hakika mimi ni mwanafunzi katika chuo hiki cha Baraton University. Nasoma ama nasomea shahada ya wanahabari mwaka wangu wa pili. Naam. Unataka station gani Kenya baada ya Baraton FM? Hakika ni na station ambayo ningetaka kwenda kufanya kazi pale TV na tamani sana kufanya Citizen TV na radio ni Radio Jambo. Radio Jambo. Yeah. Na mtangazaji ambaye ni mfano wako ni nani? Victoria Rubadiri ndio mfano wangu. Kwa sababu anazungumza Kiingereza cha mapua yule? Kabisa. Unapenda mapua? Napenda sana. Unapenda mapua wewe? Na vile vile nje ya nchi ya nje Kenya ungependa kufanya kwenye kitengo kipi cha kituo? Naam, ningependa sana kufanya CNN. CNN. Naam. Mimi natamani kufanya sana na VOA. Mm-hmm. Na Radio Dodgeville. Naam, wow. Unajua Radio Dodgeville? Bado, najua VOA. Unasikia? Na asante sana. Mtazamaji tunashukuru sana kwa kutupatia muda wako ili tuseme nawe kupitia kwa wanahabari wa Baraton FM. Binti Ndanu anakuletea kitengo cha usiku, sauti nyororo, unapolala unasikia kwamba nakupapasa kwa sauti yake na unakwenda usingizi kupitia kwa muziki na ushauri wake anaokuletea. Endelea kutazama na kusikiliza Baraton FM kwa maisha sasa na yajayo. Kwa heri. Mungu wa Elia. Of the University of Eastern Africa at Baraton.